Mtazamaji, kumeshuhudiwa maafisa wa GSU kwenye mji wa Kisii. Hii ni baada ya masaa machache kabla ya maandamano na maandamano mabaya ambayo yalishuhudiwa katika kaunti ya Kisii. Of course unafahamu hiyo ya hapo wiki jana, siku ya Ijumaa, siku ya 7/7, na mengi yalitukia pale. And of course nitakuwa na kupasha taarifa zaidi, lakini kwa sasa hivi ni kwamba usalama umeanza kuimarishwa baadhi ya maeneo tu ambayo yalituzua taswira fulani vile ya kuandamana kwa sana. And of course hapa kwenye 10G nitakuwa na kupasha taarifa zaidi. Are you ready for tomorrow? Jina langu mimi ni Omach, endelea kusubscribe, tupatane kwenye video ijayo. Hapo kesho nitakuwa na kupasha zaidi.